ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار أيها الإخوة الكرام أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فإن تقوى الله سبب دخول الجنة كما قال تعالى إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر ndugu zangu katika imani hutuba ya leo itagusia madhara ya hasad kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an na kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin hatukukuleta au hatukukutuma wewe mtume Muhammad isipokuwa uwe ni rehema kwa walimwengu wote na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehema ya Mwenyezi Mungu aliyourehemu ulimwengu kwa sababu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na mafunzo ambayo itakuwa ni uhuru wa ulimwengu na mlimwengu anaishi katika ulimwengu huu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma na muongozo ambao ndani yake una vitu viwili vizito navyo ni kufundisha tabia njema na kukataza tabia mbaya hili ndio kubwa ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni rehema kwa sababu amekuja na muongozo unaokataza haya ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu yeye kwamba kajipamba na tabia njema pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim kwa hakika wewe una tabia njema una tabia tukufu anasema Ibn Atiyya katika kutafsiri aya hii wa innaka la'ala khuluqin adhim ay ala adabin adhim kwamba wewe una adabu tukufu za hali ya juu ndio maana akasema mtume sallallahu alaihi wasallam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi mola wangu amenifundisha adabu tena adabu wakaifanya kuwa nzuri na ndio maana wale aliowalingania hawakuwa na nafasi yoyote juu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikataa tu kwa sababu ya hasadi si kwa sababu kwamba mtume alikuwa na tabia mbaya si kwa sababu kwamba mtume alikuwa ni muongo mwenye khiana si mkweli mbabaishaji hakuwa na sifa hizo na inatosha kabisa kwa Abu Sufyan alipoulizwa na Herakl Hercules kuhusu habari za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa miongoni mwa maswali hal kuntum tattahimunahu bilkadhib je mlikuwa nyinyi mnamtuhumu kuwa muongo muongo Abu Sufyan akasema la hapana Herakl akasema قد علمت لم يكن ليدع الكذب مع الناس ويكذب على الله nimekushajua ya kwamba hawezi akaacha kusema uongo na wanadamu alafu akaenda akamzulia Mwenyezi Mungu uongo kwa hakika huyu ni mtume wa kweli hivi ndivyo ilikuwa anavyotazama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni rehema kwa ulimwengu hususan kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwana mtume sallallahu alaihi wasallam
tabia zake nzuri hizi waliokataa walikataa kwa kibri tu, si kwa sababu za msingi. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu sehemu nyingine akasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lam faddu min hawli. Ni kwa sababu ya rehma itokayo kwa Mola wako umekuwa laini, umekuwa mpole kwao, umekuwa mwenye huruma kwao. Na lau ungelikuwa fedhuli, mwenye moyo mgumu, mwenye roho mbaya, ungekuwa na maneno ya jeuri, lam faddu min hawli, wangelikukimbia, wasingekuwa pamoja na wewe, kama ilivyokuwa kawaida ya mtu jeuri, kama ilivyokuwa ya mtu mwenye roho mbaya, hawezi kuwa karibu na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa katika namna hiyo. Ndio maana Bibi Aisha alipoulizwa an khuluqin nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusu tabia za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Kwa hivyo, kwa kuwa tabia yake ni ya Qur'ani, tabia yake ni nzuri, tabia yake ni njema, hafundishi isipokuwa zuri na hakatazi isipokuwa baya. Katika hutuba leo tutagusa baadhi ya yale mabaya ambayo wameyakataza, tukaendana na kauli ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Alikuwa anasema kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafata an aqa'a fihi. Watu walikuwa wakimuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya khairi, kwamba niambie jambo fulani li khairi nifanye ili apate fadhila kubwa, lakini mimi ilikuwa nikimuuliza kuhusu shari nachelea nisije nikaingia katika ile shari. Kwa hiyo kuzijua shari ni muhimu sana kabla ya kuzijua kheri. Ukishazijua shari zote ukajitenga nazo, basi moja kwa moja atakayobaki kwako wewe ni kheri. Tulishazungumza moja ya tabia mbaya ni kusengenya, lakini na moja ya tabia mbaya ni hasad. Na hasadi ni mbaya zaidi kuliko hata kusengenya, kwa sababu hasadi ndiyo inaozaa kusengenya, ndiyo inaozaa fitna, ndiyo inaozaa uongo, ndiyo inaozaa bughdha. Neno hasadi peke yake, kwa maana hiyo hasad ni nini? Hasad, hasad ni kutamani iondoke neema kwa ndugu yako au kwa yule mwenye neema, hata kama neema ile haitorudi kwako. Huwa tamani zawali ni'ma an sahibiha, ni kutamani iondoke neema kwa yule mwenye nayo, hata kama neema ile haitarudi kwako. Sawaun akana ni'matu dini au ni'matu dunya, iwe neema hiyo ni ya dini au neema hiyo ni ya kidunia. Kwa sababu hata kwenye dini watu wanahusudiana ndani ya dini kama wanavyohusudiana katika dunia. Huu ndio utambulisho wa hasad au husda. Ni jambo la hatari ndani ya jamii, ni jambo lenye kuleta madhara makubwa ndani ya jamii, na madhara yake ni mabaya zaidi, kwa sababu inaivuruga jamii, na jamii itaishi bila kuwa na tabia njema, na hatimaye jamii hii itakwenda ishia kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kulikataza hili bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tahasadu la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wala taqatu'u wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amara, msibughudhiane, yani mkafanya jambo la kufanya mchukiane, wala msihusudiane ukatamani neema iliyokuwa kwa mwenzako, iwe ya ilmu, iwe ya mali, iwe ya kitu kizuri chochote ukatamani asiwe nacho au akikose tu, hata kama hakitarudi kwako. Msifanye hivyo, na kuweni wote waja wa Mwenyezi Mungu, ni ndugu, kwa sababu wote ni ndugu moja, kama anavyosema mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum min adama wa adamu min turab, nyote nyinyi mnatokana Adam na Adamu anatokana na mchanga. Vile vile bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulikemea zaidi jambo la hasadi anasema iyyakum wal hasad fa innal hasada ta'kulu alhasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba au qala al-ushba. Jihadharini sana na hasad, jiepusheni sana na kuhusudiana,
kwa sababu hasadi inakula mema kama vile moto unavyokula kuni au unavyochoma majani. Ndiyo mema yako yanazopotea kadri unavyokuwa na hasadi kumhusudi mwenzako. Allah hakuachii, amali zako njema zinaporomoka na zinakosa thawabu. Uone kama ni madhara makubwa haya. Na ukiwa wewe wafanya jambo ambalo wewe hutokuwa na faida, uone wewe uko katika hasara. Hii ni ya duniani mbali hasara ya akhira. Ndugu zangu katika imani, hasadi ni jambo la hatari sana. Na uhatari mkubwa, tupigie mfano aliyopiga Allah subhanahu wa ta'ala wa tukio la husda ambalo lilipitia zama za mwanzo kabisa wa ujio wa Adam katika ardhi hii ya dunia. Adam alikuwa akizaa wawili wawili, mwanamume na mwanamke. Kila tumbo wanatoka wawili, mwanamume na mwanamke. Katika kuozesha watumbo hili, anaozeshwa watumbo hili. Ikafikia mahali fulani, mmoja kati ya matumbo yale alikuwa yule binti leo, na kule anazaliwa mwanamume na mwanamke. Yule mwanamke ni mzuri, na huyo wa upande mwingine ni mbaya. Akenda kama arudi, yani huwezi kujua huyu aenda au arudi kutokana na umbile lake alivyo. Kwa hiyo watoto wake hawa Adam wawili walikuwa wakijulikana kwa jina la Kabil na Habil. Baba mmoja, mama mmoja. Tena ni watoto wa Adam mwenyewe, wacha sisi tuliochanganywa changanywa mpaka tukafikia huku. Wale ni wale cream ya mwenyewe Adam, wanakutana katika hali hiyo. Sasa huyu mmoja ambaye ni Kabil ndiyo mwenye dada yake mzuri, akaona tabu kuozeshwa yule mbaya, alafu ndugu yake aozeshwe mzuri. Akaleta kiminyano. Ikabidi hapa iambiwe kuna kura ya aina ya kiaina fulani, nayo ni kutoa sadaka. Yule ambaye sadaka yake itakubaliwa, huyo ndiye ambaye atakuwa ataoa mke huyu mzuri. Wakatoa sadaka zao, yule Kabili ikakataliwa ya kwake, Allah hakuichukua. Ina maana kwa kutoa sadaka inaliwa na moto, yake ikakataliwa. Akachukua ahadi kwamba mimi nitakuua, atoe roho ya ndugu yake. Kwa sababu kwa nini ya kwake imekubaliwa, yangu imekataliwa? Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kisa hiki, anasema watlu alayhim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbana fatukubbila min ahadihima walam yutakabbal min al-akhar qala la aqtulanna qala innama yatakabbalu Allahu min al-muttaqin لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. وسمي محمد وسمي هاو محاسدي pamoja na umati wako, na walikuwa wanaolengwa hapa hasa ni wale wababe wa husda ambao ni al-yahudi wa nasara. Wasomee habari ya watoto wawili wa Adam ambaye ni Kabil na Habil. Watlu alayhim naba'a ibnai Adam bilhaqi, wasomee habari za watoto wawili wa Adam kwa haki, kwa usawa, kwa uadilifu. Idh qarraba qurbana, wote wawili walipotoa sadaka. Fatukubila min ahadihima, ikakubaliwa kwa mmoja wao. Walam yutakabbal min al-akhar, lakini haikukubaliwa kwa wili mwingine. Qala la aqtulanna, akasema mimi nitakuwa. Akasema yule aliambiwa atauliwa, innama yatakabbalu Allahu min al-muttaqin, Mwenyezi Mungu anaikubali, anayepokea sadaka kwa yule mwenye ucha Mungu. Pengine wewe huna ucha Mungu, mimi makosa yangu nini? Nilimlazimisha Mwenyezi Mungu aikubali? Kama yakuwa kwa kukubaliwa lie na Mwenyezi Mungu, kwa nini miuniwe? Lakini ndio kishatoa ahadi la aqtulanna. Qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ukinyoosha mkono wangu kwa mkono wako kwangu ili uniwe,
ma ana bibasitin yadiya ilaika liakutula, mimi sitonyoosha mkono wangu kwako kukuua. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu Bwana wa ulimwengu wote, mimi siwezi kufanya jambo hilo. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin, ninachokitaka mimi kama hutaacha, kama hutakoma. Ina maana anampa mauidha, achana na mambo ya hasad, achana na hilo jambo, na mimi ninachokitaka kwa huo msimamo wako upate kuniua, ili ubebe dhambi zangu mimi na ubebe dhambi zako, ili uwe ni katika watu wa motoni, na hayo ndiyo malipo ya wenye kudhulumu. Dhambi zako ambazo unazoea kama mwanadamu uliyofanya, na utabeba na dhambi zangu mimi za kuniua, mwisho wake utakuwa ni katika watu wa motoni. Na hii, haya ndiyo malipo ya wenye kufanya dhulma. Hakukoma kwa hilo, kamtishia kwamba kuna kuchomwa, kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu, wacha husda, haya mambo ni mambo madogo. Lakini hakuishia, fatawaat lahu nafsuhu katla akhi, nafsi yake ikampambia, yani ikamtengenezea mazingira kwamba hakuna neno kumuua. Fakatalahu, akamuua ndugu yake. Fa asbaha min alkhasirin, akawa ni miongoni mwa wenye kupata hasara duniani na akhira, kwa sababu ni katika ashabi. Hii yote ni hatari ya hasadi, ndugu zangu katika imani. Hasadi ni jambo la hatari sana, imempeleka mtu motoni, imemfikia mtu kumua, na huyu ni ndugu yake, baba mmoja, mama mmoja. Sikwambia akiwa mtu kando inakuwaje. Na hasadi imo na inaendelea ndani ya jamii zetu, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dabba alaikum da'ul umam qablakum, imeingia kwenu nyinyi maradhi ya waliokuwa kabla yenu. Dabba alaikum da'ul umam qablakum, yameingia kwenu. Dab ni kwamba yameingia kwa kasi kubwa ndani yenu nyinyi Waislamu, maradhi ya wale waliokuwa kabla yenu. Albaghdha wal hasad, maradhi yenyewe ni bughdha na hasad, zimeingia sana kwenu nyinyi. Kwa hiyo lazima mjiepushe na vitu hivyo, kwa sababu vina madhara kwenu, kama madhara yale yaliyomkuta yule Kabil baada ya kumuua ndugu yake Habil. Ndugu zangu katika imani, tukipiga mfano mwingine, na mifano yote tunaileta iliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala, tunakumbuka kisa cha Adam. Adamu mwenyewe, wacha watoto wake, baada ya kuumbwa wakaambiwa malaika wamsujudie, na akiwemo Iblis, hakuwa katika malaika, lakini kwa sababu fulani zilimfikisha daraja hili, Iblis akagoma kusujudu kwa sababu ya hasad, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis qala a asjudu liman khalaqta tina. Na wakumbushe tulipoambia malaika msujudieni Adam, wakasujudi malaika wote isipokuwa Ibilisi, alikataa akasema, je, nimsujudie uliyemuumba kwa udongo? Mwenyezi Mungu akamhukumia kumfukuza katika rehema yake, akasema katika aya nyingine, qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka al-la'nata ila yawm al-din, toka humo, hakika wewe ni mwenye kufukuzwa na rehema yangu, mwenye kuwekwa mbali na rehema yangu, na laana yangu itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo, mpaka siku ya kiyama. Pale ndipo hasadi yake ilipodhihiri juu ya Adam na juu ya kizazi chake, akatangaza waziwazi mbele ya Allah bila aibu, akasema, qala araaitaka hadha alladhi karramta alayya, je, umemwona huyo ambaye umempa heshima zaidi kuliko mimi? Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, je, umemwona huyo ambaye umempa heshima kubwa kuliko mimi, yani umemtukuza, umempa nafasi kuliko mimi. Yeye alikuwa ndo nisujudie mimi, lakini umenifanya mimi nimsujudie yeye. Ina maana umempa heshima kubwa sana huyo. La in akhartani,
ila yaumi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ikiwa utanipa muda mimi mpaka siku ya kiyama, nitakiangamiza kizazi chake chote isipokuwa wachache tu kidogo, wale wacha Mungu, mitume na mawalia wale, lakini timu kubwa nitaondoka nayo. Hasadi yake asema huyo sitamweza, lakini atakachokizaa mimi nitalinacho nihakikishe mpaka nimekimaliza, niingie nacho motoni, sitokubali hivi hivi. Husda yake ikafikia hapo kwamba kwa nini huyu mpe heshima juu kuliko mimi. Hiyo ni hatari ya hasad, na ibilisi hatimaye ataingia motoni, na siku ya kiyama atawaruka ndani ya moto atoe hutuba yake ya kihistoria ya siku ya kiyama, kama ilivyo katika surati Ibrahim. Ndugu zangu katika imani, tujiepusheni na hasad. Hasadi ina maangamizo duniani na akhira. Hasadi inakunyima raha katika moyo, kwa sababu unapokuona hasadi, ukimwona mtu kapata ile roho yako inauma. Wengine wanapata mapresha, wanapata masukari kwa sababu ya hasadi tu, si kwa sababu ya kwamba chukui mazoezi. Ile hasadi inakaa mpaka inamletekea shinikizo la damu, inakuwa inamwangamiza. Kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu kwa faida yake yeye ya duniani na kwa faida yake akhira. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد لقزام كتك إيمان حسد يملى هتارسان حسد ينغميزا سباب زم قريش na washirikina wengine kukataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu ya husda. Wako wanaosema hawakukubali kwa sababu ni Mwarabu, ambao mpaka leo wako. Wako wanaokataa kwa sababu, kwa nini anatoka Banu Hashim? Kwa nini anatoka kwa Makuraishi? Wako wanaokataa kwa nini anatoka Banu Hashim? Wako wanaokataa kwa nini ni mtoto wa Abdullah, kama alivyokuwa Abu Lahab. Abu Lahab ni katika Makuraishi, ni katika Banu Hashim, lakini ugomvi wake, kwa nini awe mtoto wa Abdullah? Yote hiyo ni hasadi ndio iliyomfikisha hapo. Ndiyo maana wakasema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Na walisema Makuraish na wengine, kwa nini hii Qur'ani, kwa nini huu utume usingepewa mtu mmoja mkubwa kati ya watu wa miji miwili hii, yani unakusudia Makka na Taif kwa wakati huo. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, kwa nini hii Qurani, kwa nini huu utume asingepewa mtu mmoja mkubwa kati mmoja kati ya miji miwili hii mikubwa. Wanakusudia kwa Maka apewe Walid bin Mughira, na kama ni Taifa apewe Urwa bin Mas'ud. Hawa ni watu katika jamii wanajulikana, kwanza ni watu wakubwa, kwanza wana uwezo wa kifedha, wanakubalika katika jamii. Kwa nini akapewe Muhammad yatima hehahe walideni mchuzi karadha? Kwa nini apewe huyu? Sipo, na anapewa hivyo kwa sababu sio kama hawajui kama Muhammad anatoa daraja yake ni nzuri. Sio kama wanasema hivyo kwa sababu hawajui kwamba Muhammad ni muaminifu, hawajui kwamba Muhammad ni mkweli, hawajui kwa na bado walikuwa wanakubali kwamba Muhammad ni mtume. Lakini ile husda, na husda siku zote kile utakavyofanya haitukubali. Ndio maana mpaka Abu Jahali anakatwa shingo asema bado msimamo wangu ni ule ule, kwa sababu hasadi haishi, kama anavyosema mshairi, kullu al-adawati qad turja imatatuha illa al-adawata man aadaka min hasad.
uadui wowote unaweza ukauzima, unaweza ukaumaliza, isipokuwa uadui uliojengeka juu ya hasadi. Ndio maana kuna watu wakigombana mkasirisha kije pale cheka, wanaweza kama hasadi haja mkisha wakitoka pale pale pale. Tatizo nini? Hasadi mtasuluhi hizo mpaka mtachoka. Ugomvi wao ni sio ule mnaoona nyinyi, nyinyi huko nje mnaona labda ugomvi ni ule, lakini kumbe sio ugomvi wao. Ugomvi wao uko ndani ya nyoyo, ni ugomvi wa hasadi. Kwa hiyo ndio maana mshairi anasema kullu al-adawa qad turja imatatuha illa al-adawata man adaka min hasadi, uadui wowote unaweza ukaufuta ukaumaliza ukamalizana na yule ambaye alikuwa mnagombana, isipokuwa uadui unaotokana na hasad hawishi. Kwa hiyo ukiona sehemu yote kuna mgogoro na kila anavyosuluhisha watu wakubaliani, jua hapo ndani pana hasadi. Usiumize kichwa chako ni hasadi, na huo mgogoro huwezi kaa pembeni. Mwachie Mwenyezi, kama una dua ya kumwomba Mungu aufanyie wepesi, omba, lakini we huwezi mgogoro huo. Ndugu zangu katika imani, hasadi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni maradhi ya waliokuwa kabla yetu, ni maradhi ya Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Manaswara hawapendi kuona Muislamu anaishi vyema, hawapendi kuona Muislamu anaishi katika raha. Hilo swala linawachukia sana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Hawapendi kabisa Mayahudi na Manasara na washirikina kukuteremkieni nyinyi kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu, hawako tayari. Ndiyo maana unaiona migogoro katika sehemu za nchi za Kiislamu, haitokei hivi hivi tu, ni natija ya watu kuwa na hasad. Kwa nini hawa wana kitu hiki? Kwa nini wana hili? Kwa nini uchumi wao ni mzuri? Ndio ugomvi wao unaanguka hapo, na huwezi kuwasuluhisha kwa sababu ni wahasadi ugomvi. Mali si hivyo tu, wamekwenda mbali, sikukuhusuduni kwa ile mali zenu au kwa vile mlichopewa, si kwa, bali wanakuhusuduni mpaka kwenye dini yenu. Wanatamani muwe makafiri, mrudi kama wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Wanapenda, wanatamani wale waliokufuru katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, lau wakurudisheni nyinyi kutoka katika Uislamu wenu muwe makafiri. Yote hayo hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husna iliyomo katika nyoyo zao. Wanawachukia sana Waislamu kwa hiyo yanayotokea duniani, hususan katika miji ya Kiislamu, yote ni kwa sababu ya husna ya Mayahudi na Manaswara na Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wale wanachochea, kwa hiyo mnajikuta nyinyi mnahusudiana nyinyi kwa nyinyi, na hayo ni maradhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakemea na kuyakataza ndani ya jamii ya Kiislamu. Siku moja, ili ujue ubaya wa hawa watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia Madina, akakuta makabila mawili maarufu ambayo chanzo chake ni Yaman, Aus na Khazraj. Makabila haya kwa muda mrefu yalikuwa yakipambana yenyewe kwa wenyewe, wote ni watu wa Madina, lakini wenyewe kwa wenyewe kitu kidogo tu vita, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama akatengeneza mazingira ya watu wote kuwa familia moja. Wakawa wanakaa pamoja, wanacheka pamoja, wanazungumza pamoja. Siku moja akapita Myahudi, akaona ile hali namna walivyokaa, kwamba hawa leo wamekaa wanapendana, ikamkera husda, ikamuingia juu ya hali hile. Akamtuma mtu mmoja, hebu nenda, hebu kasome mashairi haya. Ni mashairi yaliyosomwa katika vita vilivyopita, katika vita ya wao kwa wao. Vita moja inaitwa Ghazwa Tubuaz au Harbu Buaz. Akafika kaimba ile mashairi, akayaimba, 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 yakawagusa watu.
Sikuna watu ukiwaambia kwa dawa nikumbusha mbali. Kuna baadhi ya mambo mambo hasa wale nyosha toa nyosha kwa wanikumbusha mbali ilo jambo. Kwa hiyo wale wakakumbuka wakasema katukumbusha mbali huyu. Sasa vita hii kwani aliyeshinda ni nani? Asema au sasema ni sisi ndio tulioshinda. Khazraj asema hapana, sisi ndio tulioshinda. Mmoja akasema isiwe tabu, tuvirudie. Kamata panga, watu waingie uwanjani. Tukutaneni sehemu fulani. Mshindi atapatikana mara moja. Kwa nini tubishane? Habari hiyo ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja akawatuliza, akawaambia abida'a wal jahiliyati wa ana baina adhhurikum. Bado kuna wito wa jahiliya na mimi nipo. Da'uha fa innaha muntina. Acheni, huu ni mvuno. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha makatazo juu ya na kuwakumbusha hali ile. Akasema ya ayuha alladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratil mustaqim. Mpaka aya tatu za chini. Enyi mlioamini, ikiwa mtaatii baadhi ya wale waliopewa kitabu, watakurudisheni kuwa makafiri baada ya kuwa nyinyi Waislamu. Na mtakufuruje na hali nyinyi mnasomewa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume yuko pamoja nanyi? Hamlikumbuki nyinyi kwamba nyinyi mna kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume mnaye? Yawaje tena mwarudi kwenye jahilia, aje mtu mmoja mjinga mjinga akuimbieni mashairi ya kijinga jinga mnaathirika? Wa kaifa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratil mustaqim. Yoyote mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu, basi huyo ameongozwa, amekushaongozwa kwenye njia iliyonyoka. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo, ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane. Mpaka mwisho, la'allakum tahtadun. Yote haya ni kumkumbushia Muislamu asirudi tena, kwa sababu tendo la kupambana wenyewe kwa wenyewe ni jambo la hatari, na ndio lilikemea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, msirudi tena katika ukafiri kawa mwauana nyinyi kwa nyinyi, na yote itakuwa ni kwa sababu ya husla. Kwa hivyo tujihadharini sana na husla, tuwe kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsi, penda wapate watu kama vile ambavyo unajipendea wewe nafsi yako. Iwe unamtanguliza mwenzako, uwe na ithar kile kitu, kama una haja ukipate, basi ndugu yako akipata zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kile na ndugu yako atampa, na nafsi zenu zisafika. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واقم الصلاه